wasemapo akupae mfupa kwa kwazia mema, basi watu waliozaliwa na midomo iliyo na mianya wanapata matatizo kujishusha hadhi na pia unyanyapaa. Mwezi Julai ni mwezi wa watu walio na hali hiyo maarufu cleft lip. Hii leo akina mama waliozaliwa na hali hiyo walipata mapambo ya bure ili kuinua hadhi zao. Mwanahabari wetu Rose Wangui ana mengi. Wanjiku Kawai ni moja wa wale waliohudhuria, alielezea jinsi hali ya kupasuka mdomo ilivyovuruga muonekano wake ilichangia unyanyapaa tangu utotoni. When I realized that I'm different from other kids with an open lip, that okay, kids would say it's a monster or something, that you look like a monster, and they would laugh at me and the way I'm talking. Lucy Mwoki ni mwanzilishi wa muungano wa Clefties Click Kenya. Yeye mwenyewe ni mwathiriwa, alibidi afanywe upasuaji vile vile. Anasema hali hii huathiri sana haswa wanawake. Lucy aliamua kufanya jambo kuleta mguso kwa wanawake kama yeye, akaanda hafla ya ulimbwende. They make us feel so good. We are able to show our faces, we are able to show our lips. We are happy for making us feel special, for giving us the confidence that we need every day. Julai ukiwa mwezi wa kuwaenzi watu walio na cleft clip na pia kuzuia matokeo yake, hali hii ikitajwa kutokea miezi mitatu ya ujauzito. Rose Wangui, NTV. Yes.